Mpenzi mtazamaji wa Wito TV, wasemao sema talanta si dumba. Leo hii katika studio zetu tuko na kijana Duncan. Duncan ni kijana barubaru katika mchezo wa kabumbu. Vijuzi wamekuwa katika mashindano ya shule za muziki. Duncan, karibu sana. Duncan, ulianza kucheza lini? Nilianza 2015. Katika club gani? Small team. Kocha wako wa Small Team anaitwa nani? Ken Katamu. Mazoezi Small Simba peke yake na kucheza mashindano ya locals tu. Alafu mchezo hii kabumbu ya shule za mizingi ulianza lini? Ulianza hii ndo mara yako ya kwanza kucheza katika michezo ya shule za mizingi? Unasoma katika shule ya Mari wa primary school. Mwalimu wako wa games anaitwa nani? Anaitwa Mr. Raja. Mumetembea na yeye, tunasikia juzi hivi karibuni ndio mmetoka Machakos na sasa hivi mnajipanga kwenda Arusha, Tanzania. Unasikia namna gani kwanza unaenda Arusha? Nasikia poa. Uliposikia kwamba umeshinda na naambiwa kwamba wewe ndio ulitinga bao la ushindi na ukaipatia Nyanza ushindi, unasikia namna gani? Nasikia poa, nikafunikoa. Hadi mahali penye nilala nisikia poa. Ulifunga dakika ya kwanza, kipindi cha kwanza ama cha pili? Cha kwanza. Ombi lako mkicheza, labda unaweza komboa, ulikuwa unaomba namna gani? Sasa kutoka Mariwa kwenda Sare, kwenda Nyamarambe ilikuwa kwaje? Nilitoka Nyamarambe kwa kizi kaunti nini tumekuwa. Kia mimi nilikuwa najiuliza kizi yetu wako wapi? Lakini ndio maana nilikuwa nafanyia talanta yangu. Sasa hiyo ikakuwa salamu, ukasikia kwamba wewe unatembea unasikia vizuri, mambo yanaenda sawa sawa. Mlienda na mwalimu wako Raja ama namna gani? Mlienda peke yako Manso? Kisumu Machakos. Kutoka Kisumu kwenda Machakos, labda ulisikia namna gani? Nilisema ile namna gani? Kutoka ukiwa mtoto mbali sana umeenda ni wapi? Kisumu. Siku ya kwanza umepanda gari kwenda Kisumu, uliona pia nenda tena kuona Kisumu iko namna gani? Mchezo ulikuwa sawa sawa. Je, ilikuwa kwaje ukashinda Kisumu? Ulishinda timu yenu ndio ilishinda ama nini? Hapo Kisumu wachezaji wetu walikuwa wakubwa, yaani walikuwa anaangaliwa meno, lakini sambaya wanaangalia akapata maneno mengi, akasema ni mzee, si wanafunzi. Sasa wakatolewa wakati wa kunani wakacheza bol, lakini Kisumu hata kama ilitupiga wange walitambua kwamba nyinyi ni wachezaji. Wewe umesema wewe ndo mtisii uliwahi kufika national. Unajihisi aje kama Mkisii? Je, unajifunia kuwa Mkisii? Unaweza ambia nini Wakisii wenye wanakutazama wewe? Wakisii wenye wanajipanga kuwa wachezaji kama, unaweza waambia namna gani? Angalia kamera ukaweze kueleza. Mimi kitu naweza waambia talent mimi. Kama mimi talent ni nataka nifike huko Amerika kucheza bodi na Kevin De Bruyne au mimi kitu naweza waambia, hata kama unacheza boli yako, yani kama unataka kucheza boli yako, cheza kufikiria hani bora unacheza. Tena kucheza kwa na mafano akwambia fanya hivi. Unaona hao ni wajinga. Pia wao walicheza boli. Je, unajua kwamba wewe ndio mtu wa kwanza katika hii kijiji kuenda Arusha? Umeambiwa maneno kama haya? Bana. Wewe ndio kijana wa kwanza kutoka enzi za kina Nyando. Hatujakuwa na mchezaji Kisii mwenye anawika sana kama huyo.
pia mimi nasikia poa. I mean, I love kuomba Mungu anijalie tu nifike mahali penye nataka. Arusha mmeenda mjini. Next week Monday we will be coming. Sasa unajipanga pangaje mazoezi? Yes, tunafanya hapa small simple. Sasa Arusha mnaenda, alafu baada ya Arusha wewe unaona kwamba tena timu yenu itashinda ama namna gani? Kaa nikiwa mimi Abwero hatashinda. Kuna nini uliona katika mchezo ukasema kwamba nikienda Arusha lazima Waswahili wanijue kwamba, wajue kwamba pia kuna mchezaji fulani kutoka kijiji? Kuna makosa uliona labda ilifanyika, wewe kama mwenye utakuwa kwenye timu unaenda kurekebisha? Aso ulikuwa unacheza namba ngapi? 6. Na ukafunga bao ama wewe ni supplier tu kupeana mpira? Nilifunga. Ulifunga mabao ngapi? Nilifunga mabao 7. Wewe kama midfielder unaenda, ulikuwa unacheza penalty ama ni mafoul ama ilikuwa namna gani? Ilikuwa hizi makona kwa katikati hapo itini. Ukipata kuangalia post tu. Goalkeeper ameangaika amesubasuba net. Alafu una celebrate, unasikia vizuri. Anawaambia mimi Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne ndo unaishi kumfuata, unatamani sana ucheze kama Kevin De Bruyne. Sasa hiyo ukipata Kevin De Bruyne unaweza mwambia nini? Hey, Kevin De Bruyne. Mimi kutoka mtoto wangu yani nilikuwa na yeye. Sasa mimi kama Mungu amenijia nimefika hapa mahali pa huko. Poa. Very good. Tunakufurahia sana Agwero. Je, wazazi wako waliposikia Agwero ndio huyo ametoka ameenda Nyamarambe, ametoka ndio huyo ameenda kutoka Nyamarambe mlenda wapi? Kwa Nyamarambe. Tunaenda Kisumu. Kisumu. Wakasikia ndio huyo ameenda Kisumu. Unadhani walisikia namna gani? Poa sana. Siku yenye ulirudi nyumbani kama hero, as a hero, kijiji nasikia vizuri. Wazazi walisema namna gani? Walikuwa na furaha. Sasa hiyo wanatamani tena upande ndege. Mara ya pili. Ndege, maisha ya ndege ulisikia namna gani? Nilipanda mara moja lakini hai Mungu tu akinijalia tu hivi. Hapa hii Kenya lazima nimwambie hapa ndege. Sasa wewe tuseme umeenda Arusha ukafanikiwa kwa bahati ya Mungu majaliwa ukapata sponsor. Wewe nini unaweza fanya kama wewe kijana mdogo hivi? Ikiwa umepata sponsor like watu wamesema wanataka sponsor masomo labda wakupe hela, nini unaweza taka ufanye? Ni kitu ya kwanza. Mimi ndio nafanya pesa ya kwanza, napatia coach wangu atengeneze uwanja ya kwanza. Ya pili, hawa Kenya wote lazima niwatengenezee barabara na vitu vingine hivi, stima. Kwa sababu unaona stima ni shida ya nyumbani kwenu. Rafiki yako timu ya Small Simba ni nani? Jesaya ya kika zingine hapa Bonde. Mmekutana naye tangu toka Machakos? Ukimpata unaweza mwambia nini? Lakini yangu na talent yangu nilifanya nifika hata sijawahi fika mahali pa ndani fika. Kwa hivyo kaza. Agwero, sasa mwalimu wako mkuu shuleni, wanafunzi wenzako ukienda shuleni, labda wakati ulikuja kutoka Machakos ukifika shuleni, watoto wako, watoto wenzako na walimu wako wanakuchukulia namna gani? Poa poa. Kwanza mara kwanza vile nilifika hivi na nataka leo kusalimia mimi. Na gol kubwa tunatafuta. Baada ya kufanya nilikuwa sasa ukitembea shuleni watoto wana lazima kila mmoja anasema Agwero, kila mmoja anataka kusalimia. Unahisi namna gani? Na kijiji
jiji mzima. Wewe ni hero wa kijiji. Goat, ukisema goat, unajua goat mgani? Goat, kuna mchezaji mwingine anaitwa goat. Na huko majuu? Huko majuu. Unajisikia? Lakini mimi nataka kuwa huko. Majuu unajua Ronaldo? Ronaldo. Cristiano Ronaldo? Tambui. Unajua Messi? Messi anaitwa goat. Unajua akifunga mabao na wewe unataka kufunga zaidi na zaidi na zaidi. So you are our hero, we celebrate you. Ukienda Arusha tunakutakia kila la heri. Mungu akujalie katika mchezo ukaweze kushinda, urudi nyumbani, watu tusikie vizuri. Tunataka ukirudi, ukienda Arusha, ile discipline, uweke discipline yako, ucheze mpira wako. Santa Sana Guerra, ubarikiwe sana.